Welcome back. The fear has gone. MP Mimias, Peter Salasia, ameanza kurushia Raila Amolo Odinga cheche na maneno makali sana. Anaambia Raila Amolo Odinga kwa nakuwa, it's time for young people and the old people wanastahili wakaa nyumbani, and it's time for young people kama akina Peter Salasia na akina Babu Owino. Peter Salasia amekemea Raila Amolo Odinga kwa maneno ambayo aliweza kutoa juzi akiongea kuhusu zile contracts ambazo akina MPs wanapewa za kuoversee na kuoversight some of the laws in their constituencies. Peter Salasia anaambia Raila Amolo Odinga yako na kuwa yeye ni yule mtu ambaye amekuwa mshtari wa kwanza kunyanyasa wa Kenya. Amekuwa mshtari wa kwanza kubeba wa Kenya kiufala ufala kimaembe maembe. Ladies and gentlemen, na kuna text na ambazo ameandika kuandika, kuna hii video nitakumekea Peter Salasia, then I'll come and lead for you the messages ambazo Peter Salasia ameweza kuandika akielekeza jamii ya Wajaluo. Na I would like you to tell me in the comment section what's your take on it. Na nitawasomea, and please make sure you subscribe to EA Training News. So ladies and gentlemen, let me just see if I'm okay. I want to speak something here. And this is a very important message that I need it so that Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ipate hivi. You know, watu wanaogopa kumwambia ukweli. Hata ukiwa na miaka ngapi, there comes a time you must also listen from the young people. Eh? And because you understand, number one, wewe unasema unapigania mambo ya devolution. It's true, you are fighting for the devolution. Let us even leave alone that you sold your members of parliament or ODM to the Kenya Kwanza government. And maybe, definitely you are paid to do so also. Now, sisi, in this country, we people, what Kenyans want, the funds should be devolved. The carer that you want it to be taken away back to the counties, carer has been devolved, not even to the counties, but to the constituency level, whereby every constituency in this country is entitled for monies to maintain roads, and the roads, the carer has professionals who does quality jobs without no compromise. Wewe unataka hii na imerikuwa devolve mpaka to the constituency, whereby every constituency in this country gets equal amount for the road maintenance. Wewe Raila unataka ati hii wavunje iende kwa county. And I know the reason why is because you have a very big junk you get from this governance. That's why you are protecting them. And you know the history why the Kenya Roads Board refused the monies, some money, not to go to the counties, because they were doing shoddy jobs. They didn't want to be oversight. Eh? They didn't want to be oversight. Wakipata pesa, wanalipa mishahara, na mabarabara zetu zinaendelea kuumia. Wakawapatia, waka increase the revenue, ikakuwa kazi yao ikuwa ni open roads, and then care to maintain the roads. Wewe unataka wavunje mpaka ile kera venye unataka wavunje ketrako niende uze kwa dani just because of your selfish interest. Wewe mwingine unasema mambo ya CDF itolewe, and you know these are the things that inafanya mwananchi wa kawaida apate apate nafasi ya kuhudumiwa without fear. Ati ndio usiende ule mwenye anaenda kupigia magoti kwa rais dasipate maendeleo. So we want to tell you that, and any member of parliament, I want to tell the members of parliament who are ODM, if you cannot tell Raila the truth, let me tell him on your behalf that whatever the direction where he has touched on the live wire, and we shall tell him the truth without fearing him.
because we know what matters. Vitu ya watu kuokoka, oh, nimeona vijana wengine wananiambia, oh, Ababu, Ababu alishikwa mkono na huyo Raila. Eh? Alishikwa na mkono akakuja kwa ODM. Kina Rashid walianzia pale kwa youth leader ODM, au ni kama watoto wake, which they have the right. Eh? Lakini mimi Peter Salasia, mimi ni self-made, nilitoka kwa poverty huko, and nilitoka from the, yani nimetoka viniko tu, and I have nothing to lose. Na kama naona ni mbaya, alete wale watu wake mwenye naona opponent yoyote, ashikilie mkono tuone atapitia hapo kura, kule Mumias. Hiyo information imfikie, na tutasema kweli, we will protect this nation. We cannot have only one person ati akiongea at everybody na follow. Hiyo ujinga tulitoka kwa hiyo maneno. Asanteni sana. Comment section ilikuwa imejaa na jamii ya Waluo wameweza kukemea sana Peter Salasia kwa ile maneno ameongea about Raila Amolo Odinga. Na akawajibu na ambia hivi, Mjaluo akinitusi na mtusi the same way, hakuna kumebeleza punda kwa mteremka. Mmetutumia kwa vya kutosha na mmetudharau sana. Amerudi akasema, kama sisi wawanga from Wanga Kingdom, tusha chukua nyota yetu ambayo Raila amekuwa akitumia kwa muda mrefu. Raila sasa ni Mwanga na tusha rudisha umukasa yetu. Enda, aende tu sasa kwa grave za Wajaruo. Maneno makali hayo. Amesema hivi, when you go to Luo land, the poverty level is so high because people have refused to change their mentality. Ati akisema right, it's right. Ati he is always right. Ha ha ha. Anawatumia, but hawawezi ona. Everybody must worship him. First uzuri, tumechukua nyota yetu ya Waanga. Na ndo Peter Salasia ameongea maneno na akisema kona kuwa Wajaluo kisha mtusi, ataonyesha mambo. What's your take, ladies and gentlemen, kwa maneno ya Peter Salasia? Anaongea maneno ya ukweli ama ni chocha tu wako nazo? Is it true that jamii ya Wajaluo umekuwa wakitumika na Raila Amolo Odinga na ati poverty level iko juu sana kule kwa Luo land? Is it true? But you can tell with the Kibra and other places where Raila was MP for so long, so we can try to relate. But I would like to know what's your thought on this, ladies and gentlemen. What's your thought on this, by the way? Thank you. Please make sure you subscribe to EE3 News. Thank you. God bless you, guys.